Mpenzi mtazamaji, hakika ukiona vielea jua vimeundwa. Sasa tunenda mmoja kwa mmoja kwenye mchezo wa kuigiza. Usibanduke nasi ila tu burudika nasi. Asante. Mungu wetu ni wa ajabu, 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 Mungu wetu ni wa ajabu. Salamu uliyejaa neema, Bwana yu nawe. Usiogope Maria, kwa maana umebarikiwa na Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mwana, umpe jina Yesu, huyo atakuwa mkuu. Litakuwaje neno hili, kwa maana simjui mume? Roho Mtakatifu atakushukia na nguvu ya yule aliye juu, itakufunika kwa kivuli chake. Kwa hiyo kitakatifu kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, itendewe ulivyonena. Karibu, karibu Yosefu. Umeshindaje? Nimeshinda vyema. Karibu kiti. Asante. Nipa kikombe cha chai. Pole kwa kuchoka, wacha nikuletee. Ndiyo hiki. Asante. Karibu. Maria, vile nakuona siku hizi, hauyuko sawa? Mimi niko sawa kabisa. Shinda vyema, wacha niende nikacheke maji. Yani, itakuwaje Maria na mimba? Nitamuacha kisiri. Yusufu, Yusufu, usihofu kumchukua Maria kuwa mkeo. Mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni ndoto gani? Kumbe mimba yenye Maria amebeba ni la Roho Mtakatifu. Sitamuacha. Kong, kong, kong. Karibu. Asanti. Pole kwa kuchoka. Asanti. Maria. Naam. Umeasikia tangazo? Ndiyo. Amka tuende tukajiandikishe. Acha nichukue mkoba. Sawa. Karibuni. Asanti. Karibuni kiti. Asanti. Niwasaidieje? Tumekuja kujiandikisha. Jina? Mimi ni Yusufu na huyu ni mke wangu Maria. Natoka ukoo gani? Tumetoka ukoo wa Bethlehemu. Asanteni, asanteni kwa kuja. Karibu. Karibu.
Yusufu, nimechoka. Ati umechoka? Ouch, uchungu. Acha niende nikatafute jumba la kupumzika. Sawa. Knock, knock. Karibu. Nimekuja kutafuta jumba la kupumzika. Unaitwa nani? Yusufu. Unatoka wapi? Bethlehem. Toka, toka, wewe ndio unasikia magaidi. Tuna Maria, nimefukuzwa. Sawa. Knock, knock. Naam? Tunatafuta jumba la kupumzika. Jumba zote zimejaa, nitawasaidiaje? Hauna jumba jingine? Naam. Pali nimebakisha ni kwa zizi la ng'ombe. Niwapeleke hapo. Ni sawa, tupeleke. Zizi la ng'ombe ni hapa. Joy to the world, the Lord is come. Let us receive the King. Let every heart prepare Him room. And heaven and ecstasy, and heaven and ecstasy, and heaven, heavens and ecstasy. The Lord is come. Let us receive the King. Thank you.
mmoja amezaliwa. Na ni kweli, endeleeni tukamwabudu. Mimi nitabeba dhahabu. Mimi nitabeba ubani. Mimi nitabeba manemane. Toka mali tunu zetu ni magonde tatwa mwatu. Ha, nyote imepotea. Na ni kweli, peleni kule mjini tuone kama amezaliwa. Simameni, nini na kina nani nataka nini naenda kina natafuta nini? Niliona nyota ya majusi kutoka upande wa mashariki. Tumeleta zawadi kwa ajili ya mtoto. Mimi nina dhahabu. Mtoto huyu atakuwa mfalme. Asante. Mimi nina manemane. Mtoto huyu ataishi milele. Asante. Mimi nina ubani. Mtoto huyu atakuwa kuhani. Asante. Bwana Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha, aleluya. Bwana Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Bwana Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Bwana Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya.
Alleluia, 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 alleluia. Yesu alizidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La la. My name is Adrian Joseph and I have a memory verse. Matthew chapter 1 verse 21, it says, "She will bear a son and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins." My name is Trixie Wanjiru and I have a song. Silent night, holy rite, rising songs at your light, glorious sons from heaven and high, sleeping heavenly dreams, sleeping heavenly dreams. Silent night, holy night, at your star, at your light, glorious in the soul, heaven and high, songs from hallelujah, singing heavenly, singing heavenly. Thank you. Mpenzi mtazamaji, leo studioni ni watoto wa PMC kutoka parokia Mtakatifu Barnaba. Wako tayari kuwaletea nyimbo za Krismasi na mchezo wa kuigiza. Tembea nasi hadi tamati, umakinike. Mwanzo kabisa unaanza na wimbo wao mtamu wa kuzaliwa. Karibuni tuburudike pamoja. Leo mjini mwake Daudi amezaliwa Kristu Mwokozi wetu. E watu wote, shangilieni kwa kuwa Mwokozi ameshazaliwa. Kwerini mama ume, Kristu kalaza Mwokozi wa ulimwengu. Ni Mwokozi kwa kuna kwako na mataifa yote. So ana wewe, zawadi yako, leta kwa Yesu we ya kuokoe. So ana wewe, zawadi yako, leta kwa Yesu we ya kuokoe. Leo mjini Bethlehemu, mkombozi amezaliwa.
inafuata ngonjera ya kuzaliwa kwa Bwana. Karibuni. Shangwe! Shangwe! Shangwe na vigelegele! Kwani Mwokozi Yesu kazaliwa? Punde Yesu alipozaliwa, malaika wa Bwana aliwatokea wachungaji. Leo mjini Bethlehemu Mwokozi amezaliwa. Nendeni mkamwabudu. Hakika ni shangwe kumpokea mkombozi leo hii. Unaofuata sasa ni wimbo wao wa pili wenye mada Yesu kazaliwa. Karibuni. Oh!
Father, we need your care. We need your love. We need your protection. Father, we need your care. We need your love. We need your protection. Father, the children are dying for hunger. Who will listen to them? Father, we need your care. We need your love. We need your protection. Father, the children are dying for hunger. Who will listen to them? Father, thank you. My name is Victoria Nyakio, and I have a song to sing. There is a day we have come to know that, there is a day that we have come to know that Jesus is our King. There is a day we have come to know that Jesus is our King. There is a day we have come to know that Jesus is our King. He protects us from evil. He guides us from good. Jesus is our King today. Jesus is our King tomorrow. Jesus is our King every day. Jina langu ni Joy Hope na jina langu ni Lee. Tuko tayari kukuletea wimbo wenye mada Tu Wafalme Tumeleta. Karibuni. Tu Wafalme Tumeleta, toka mbali tunu zetu. Milimani mabondeni nyota twafuata. Hii dhahabu nimeleta, yuko mfalme Bethlehemu. Itafaa kwa taji lake mfalme wa milele. Huu uvumba nimeleta, kuonyesha ndiye Mungu. Msifuni na kumwomba enyi wanadamu. Asanteni. Kitendawili tega. Kitendawili tega. Mungu aliniita mara tatu na sikuitika. Samueli amepata. My name is Victoria Nyakio. Kitendawili tega. Kitendawili tega. Nilipewa amri kumi na Mungu. Mimi ni nani? Musa amepata. Tendawili tega. Tendawili tega. Malaika Gabrieli alinitokea kuniambia nitakuwa mama wa Mungu. Je, mimi ni nani? Maria amepata. Fumbo. Fumbo kumbia mzinga mwerevu atafumbua. Fumbo. Fumbo kumbia mzinga mwerevu atafumbua. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno ilikuwa Mungu. Alitoa mwili akakaa kwetu. Je, mimi ni nani? Yesu amepata. Asanteni. Jina langu ni Adrian Joseph na niko na wimbo. Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee. Katika mji wa Daudi azaliwe kama masikini. Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee. Katika mji wa Daudi azaliwe kama masikini. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Zizini amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Zizini amezaliwa. Na mama juzi kutoka mashariki, walienda Bethlehemu wakiuliza, yuko wapi huyo Kristu amezaliwa, mfalme wa Wayahudi. Na mama juzi kutoka mashariki, walienda Bethlehemu wakiuliza,
yuko wapi huyo Kristu amezaliwa? Mfalme wa Wayahudi, Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Zizini amezaliwa. Walipofika kule Bethlehemu, walimuona mama na mtoto Yesu. Walifurahi sana wakiimba, haleluya amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Zizini amezaliwa. Walipoona mama na mtoto Yesu, walimpa zawadi, walimletea dhahabu na ubani na manemane. Haleluya amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Zizini amezaliwa. Thank you.